yanahusu Simba. Unaenda kuzungumza masuala ya Yanga yanahusu nini? Sisi usitupulize yani anatafuta kitu cha Yanga chochote walichokosea. Matokeo ya Yanga ya bila bila yeye ya moja moja anayachukua kama ni fimpasi ya kupoza mashabiki wa Simba. Sisi hatutaki kupozwa na hivyo. Sisi tuna changamoto zetu kubwa nyingi sana. Anakiali. Yes, Ahmedi anatakiwa atulie. Mbelewa, kama hana cha kuandika atulie. Asizungumzie bali ya Yanga kwa sababu anazidi kutupa sisi hasira. Yanga yeye anasubiri kwamba Yanga afanye kosa gani afungwe pia pengine. Yanga angefungwa juzi. Pengine ndio angefly sana peji ingechangamka. Hatutaki peji changamke. Wakati tunafurahia mambo Yanga, siye mambo yetu yakoje? Sisi tunatakiwa tutengeneze mambo yetu. Uje na maneno ambayo yatatufanya sisi wana Simba tukae tukiona mimi kwamba sasa hivi jamani sikilizeni. Kwa hiki tulichopitia, tutafanya usajili wa maana, tutarekebisha hapa na hapa. Sio kutuletea habari za Yanga tumechukua si posti ya Yanga. Kama Yanga amefanya fujo uwanjani, wewe nani? Wewe afisa wa usalama? Eh? Wewe nani? Wenyewe TFF, wewe unatakiwa ile clip waipeleke TFF au Azam TV afanyaje kule waone. Lakini unapotupostia kwenye page yako, maana kesa sisi tuache mambo yetu ya Simba na tutafuna, tuanze kufikiria kwamba Yanga amefanya fujo kwenye uwanja. Hii inatusuni sasa. Kwa sababu kama amefanya fujo kwenye uwanja, adhabu itawapata wao. Na sisi haituhusu. Yaani swala la Yanga sisi kwa kifupi, mashabiki wa Simba, haituhusu kabisa. Sisi sasa hivi tunaumia na timu yetu. Tumeporomoka kweli kweli. Yaani sasa hivi unaenda kwenye mechi sio tu na klabu, hata mechi za ndani. Timu yetu unajua mechi yetu mpaka mimi nashindwa kuelewa kwa nini TFF wameahirisha mechi yetu naanza. Maana ile mechi pengine inaweza katubomoa zaidi. Kwa nini wameahirisha ile mechi? Sisi tuna matatizo makubwa sana, natakiwa viongozi wa Simba waungane, wasitetee hadi sadisi, si kuachukua siwi mashabiki kuweka siwi kwenye hoteli gani, kuwapa siwi 2000, 3000 waisifie Simba. Tunachotaka sasa hivi warekebishe yale matatizo yao. Sio basi wala kusikia na sikia na sasa hivi. Wala kuizungumzia Yanga. Unaizungumzia Yanga yani. Yanga wenyewe mjitafuta vitu pale. Na bado Yanga hata chochote anachokifanya sasa. Unaona juzi wameambiwa wave misuli wamevaa. Hata wangeambiwa wanyoe vipara au waje wote na siwi na kofia siwi nyekundu siwi za nini. Wangefanya hivi. Wana furaha wenzetu. Wametufunga 5. Wamecheza finali ya shirikisho, wanaongoza ligi, timu yao inacheza kwa kasi sana. Umeelewa? Wanacheza vizuri uwanjani. Sasa shabiki wa Yanga sasa hivi huwezi kumweza chochote. Lakini Simba utazungumza nini mbele za watu? Yaani kuna wakati mpaka unaogopa yani kwamba bwana sasa mshabiki wa Simba utazungumza nini? Umekula 5. Umekula 5 alafu na mtani wako. Sasa unakaa tio, sijui mashabiki wameng'oa vipi. Ndio nini sasa? Yaani kwenye timu yetu sisi inatuongezea nini? Kwa hiyo Mediali achege mambo ambayo hayana maana kwenye mpira. Tufocus kwenye mpira, tutengeneze timu yetu ili baadaye na sisi tuwe na cha kuzungumza mbele ya watani zetu. Shukrani sana Nabii Meja. Yeah, asante sana. Umeongea vitu vingi sana sasa. Yeah, asante sana. Bwana, umeandika content nzuri sana. Haina noma. I say, ili shukrani sana hapo. Boys sasa na namba yangu na mimi. Haina noma. Yeah. Ndio, umeandika content sana. Huyo mpia timu vipi? Jezi wapi? Yes, nitanunua tu. Hilo. Ndio, jezi sasa nimeona namna ambavyo mashabiki wanahitaji kutambua kwamba Nabii Meja huyu ni shabiki kweli wa Simba ama anatumwa. Umeelewa? Kwa hiyo jezi nitanunua. Nadhani panapo majaliwa kesho nitakuja na jezi rasmi kabisa, nitakuja na jezi kwenye kipenga extra, watu waone kwamba huyu jamaa ana uwezo kununua jezi. Mimi siwezi kununuliwa jezi. 07